Mheshimiwa Naibu wa Rais, hatuna mambo mengi. Yetu ni kusema hii Kenya ni yetu na si ya mtu. Na hakuna mtu wako na title deed ya Kenya. Na hawa wanafikiria ndio wenye nchi wajue iko wananchi. Na Kenya hakuna mtu atalazimishwa kufanya vile hataki. Na katika hii century ya 21st century, hakuna mtu ya kubebewa akili hata moja. Kila mtu wako na akili zake. Na sisi sana watu ya Mlima Kenya ni watu tuko na akili. Tunaweza kuwa na matatizo mingi, tumekosa pesa na nini, lakini akili tuko nae. Na tunataka hiyo akili iheshimiwe. Kwa hivyo ile maneno naendelea, mumeona pale tumeenda Keni, Nyeri. Hii watu ya hii serikali wamefika mwisho, wamekwama. Wamejaribu kumpiga huyu naibu wa rais, kumutukana, kumuita mwizi, kumunyanganya kazi yake, kumunyanganya askari, kumutesa, kumukataza kwenda Uganda na kila kitu. Sasa wameenda chini, wamestoop so low, mpaka wanaanza kufunga barabara na mawe. Sasa serikali ikifika hapo, si serikali imeosa. I mean, surely, mawe nawekwa kwa barabara, askari nasimamia. Tumefika pale na Rumoro, wamefika tu, wanatafuta vijana kutupa mawe kwa naibu wa rais, wamesimamiwa na askari. Sasa na hii ni serikali, tumefika hapo. Kwa sababu hii maneno ingine yote wamejaribu, imefika mwisho. Sasa tunaambia hao mfanye kila kitu mnataka. Mfunge barabara, mfunge kanisa, mtupe mawe, mtukanane. Lakini kutoa huyu naibu wa rais kwa roho za hii wa Kikuyu ni kazi ngumu. Kazi ngumu. Labda hii watu yote ya Mlima musanye, mpeleke Kenyatta kwa theater, mpasue hao roho, mtoe yeye kwa hii watu. Hapo ndio tumefika. Hii gine yote ni waste of time. Na msijali imebaki mwezi 10. Na mwekwe ya uga utile bune takakate. Sisi walituita ati tuachane na huyu naibu wa rais, tukakataa. Wakatuambia tutafukia nyinyi account, tutapeleka nyinyi kotini, tumekaa ngumu kama mawe. Na hatuwezi toka hapo.